Nimwe hakwa kwa wena thayo haria hothe uratwamukira hwaini wa umuthi ngakugeithia muno na mokomere gukwamukira na gukunyita ugeni thiini wa Kiheo Kabiru tukorwo tugikumenyithia maria matinda na uria bururi wa tinda ukigariura thiini wa mutamburuko wa Kiheo Kabiru Thaa Imwe ni njitagwo Wangari wa Kimani nake mutwathiriri na njira ciiko etagwo Sharon wa Gicuhi. Tukiambiriria ripoti ni itu ya mbere ni ati munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki ni acerete Kamumu mbere ya rugongo na kuria athiete na mbere na kuria a Kenya mamahe kura na mieri-ini yake. Kindiki augite ati o matigwitikira uteti wa bara na ngucanio. Oho Kindiki augite ati we hamwe na mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto no maguthie na mbere na gukinyaniria ciiraniro iria merire a Kenya oro ndumwe na guthie na mbere na kurehe uthii wa na mbere guku bururi-ini. Watu ambao wanakuja kutuletea hapa siasa ya vita na siasa ya kisirani. Mambo ya kura ni hiari na haki ya mwananchi, na hakuna kile unaweza kufanya kulazimisha mwananchi akupigie kura. Lazima uombe, na sisi tumekuja hapa kwa amani na tumekuja hapa kwa unyenyekevu, kwa heshima, kuwaomba kura zenu kwa sababu ya uchaguzi wa wiki ijayo, na tunawaomba kwa heshima kwa sababu hiyo niyo haki yenu. Tunaomba kwa heshima wiki ijayo mwezi 27 kura zenu Monekere Lenan Wapende. Na wengine wale wanatukanana hatujawahi kuwaona. Siku ile walikuwa kwa viti kubwa kubwa, hawakutembea hapa mbele note. Ile siku walikuwa na kirauni, hatukuwaona hapa. Hakuna barabara hata moja walituletea. Hakuna mradi ya maji hata moja watuliletea. Hakuna hata shule moja walijenga. Hakuna kanisa walijenga. Saa hii kwa sababu kuna by election, wanakuja na kimbelembele hapa, wanakuja na matusi hapa, kutusi viongozi wa hapa Embu na mbele hapa, wanakuja hapa kupiga wananchi. Hatutakubali kwa sababu kura haiwezi kuleta uadui baadhi ya wananchi ambao wameishi miaka mingi kama ndugu na dada. Kiuma mwena ucio tukurekera kugena kuria kanjo ya makanitha guku bururi-ini niyo NCCK iria irugamirire kaunti mugwanja mugite ati bururi wa Kenya we hatika-ini wa kuhaguka kumana na utongoria muru. Makiaria thutha wa kiungano kia nduku ithatu kaunti-ini ya Nairobi, Kajuno yugite ati thire wa bururi no thiete na mbere na kuongerereka na gikiro kinene guku makiuria a Kenya gwithemana na guikara miturire ya iguru. Kajuno kuhitukira muikariri gite Alphonse Kanga moritie thirikari kwiyumiria na gutariria a Kenya kiria kirathie na mbere. In every survey we have assessed more than 85% of the residents in Nairobi and Kiambu counties are depressed and unhappy. They are unhappy with the cost of living being their biggest mental challenge, as they feel poorer than they were last year. As a result, 78% rate a performance of the government as below average and poor, and 83% say the country is heading in the wrong direction. Is there need for more and data to show that Kenya is sick and dying? Without doubt, the death of justice in Kenya is due to the dedication of duty by 13 independent commissions and offices that Kenyans established in Constitution of Kenya 2010. The subjections and capture of constitutional bodies, including the judiciary and legislature, by the executive is a pattern that is spreading death of our nation so bad. We encourage all Kenyans to put the leadership of these bodies under pressure to account to the people. Let us be careful. Any and all commissioners who chose to facilitate corruption and injustice
always remind them the scripture records in Proverbs 10:7. The memory of the righteous will be a blessing, but the name of the wicked will rot. I've noted with anger that the decision by the Independent Electoral and Boundaries Commission, that is the IEBC, to hinder Kenyans from registering as voters by insisting that scanning the iris is mandatory. Tugithie na mbere, Ministry ya ugima wa mwiri unyitaniri-ini na thirikari ya Murang'a ni mathagathagite igongona haria kuririkana ciana iria iciaragwo mahinda mao matari makinyu hindi ya igongona riu na riria rigutabaneirio thibitari-ini munene wa Murang'a. Aruti wira thirikari-ini ya county maugite ati ni mathiete na mbere na kuona ciana icio igikua guku iria ciahonoka ikigumirwo ni mathina matiganite. Gukiri uguo, atumia arito ni maikiirio ritana ria gukorwo magikirira makiria guthie thibitari na niguo kwamukira urigiti uria mabataire hindi ria mari aritu na niguo kurigiriria ugwati uyu makiria. Mwandikito wa mohoro wa Mbui wa Ng'ang'a ari na riboti ino makiria. Ruhonge rwa ugima wa mwiri unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Murang'a ni mambikite muthi wa kiririkano gia ciana iria ciaragwo itakinyitie thiko iria yoikaine ta World Premature Day. Hindi ya kiririkano kiu kiria gigutabanagĩrio thibitari-ini wa Murang'a level 5, aruti a wira thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri thirikari-ini nene na thirikari-ini ya kaunti maugite ati no marathie na mbere na kuona ciana nyingi igikua ni undu wa guciarwo itakinyitie ihinda riria riagirire, ona gutwika amwe aria mahonokete ni manyamarikaga ni undu wa mathina ngurani ma mwiri. Tunajaribu kuelimisha public kuhusu afya ya watoto ambao wamezaliwa kama wakati wao haujafika. Hawa watoto ambao huzaliwa katika huo muda huwa wako na risks nyingi sana ambazo zinakatisha hali yao ya survival, na kwa hivyo siku ya leo tumeungana pamoja ili tuangalie jinsi ya kuzuia watoto kuzaliwa kama hawajafika, na kama wamezaliwa ni jinsi gani ambayo na mbinu gani tutatia na ile mikakati kufanya ambao maisha yao yafike kwa ile expectation ambao wako nayo. Atongoria kuma ruhonge rwa Ministry ya ugima wa mwiri maugite ati Ministry ya ugima wa mwiri ni yambikite mawatho na mitaratara ya gutigirira muingi ni wamenyithio urigitani mwega wa ciana ici. Tunaangalia kuhusu venye mtoto anafaa kushughulikiwa. Unafaa kuwa wajua mtoto mwenye amezaliwa kama siku zake hajafika, kuna mambo mingi yenye huwa inamsumbua. Mwili yake haiwezi kuhifadhi joto vizuri. Huwa kunyonya pia anaweza kuwa na shida, na pia magonjwa ako katika hatari ya kupata magonjwa yote. So tunashirikiana na serikali, tunaleta vifaa, masomo, ndio tunaweza kuelewa haswa huu mtoto akizaliwa tunafaa kufanya lipi. Makiria maugu atumia aria mari na nda ni mathinyiriirio mathi thibitari kaingi niguo mahote kuheo uteithio uria marabatara. Kuna shida, watoto wanazaliwa kama hawajafikisha siku, na hizo ni vitu zenye tuweza tukazuia. Na tuweza tukazuia kama wamama wanaweza kukuja kliniki wakati ufaao. Wengi wao wanaanza kliniki kama wamechelewa sana, na wakati mwingine wanakuwa hawana damu ya kutosha, wengine wako na maradhi kadhaa yenye tuweza tukatibu kama waweza wakakuja kliniki mapema. Na wakikuja kliniki mapema tunaweza kuzuia hiyo maneno. Tena tunahimiza mambo ya kuzalia hospitali. Wasikae nyumbani wakidhani ama wakifikiria watazalia huko. Tunataka hata wakizaa kama watoto hawajafikisha wazalie hospitali na ndio wapatiwe ile huduma inawatosha. Kwa hivyo leo tunasema wamama, kujeni, anzeni clinic mapema kabla miezi 3 haijaisha. Ngiribotera KIHEOTV Geteka wa Mbui wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho wa Mbui wa Ng'ang'a nĩ gũtuithĩranĩria riboti ĩyo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa aruti wĩra kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kĩendekithĩtie kũrutwo kwa atongoria arĩa matehĩmbĩirie mĩtugo na bata wa mĩciĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Naikuru matongoretio nĩ Martin Lunalo maugĩte atĩ amwe a atongoria arĩa monanĩtie mĩto thĩinĩ wa ũtongoria wa LSK ithurano-inĩ kĩa mwaka wa 2026 na hau kabere nĩ makuruhanĩtio na ngwatanĩro cia thĩ yothe iria iroraga maũndũ marĩa marĩ mũgarũ na watho wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo kwĩrĩkanĩte atĩ harĩ bata wa kũrora atongoria arĩa makinyanĩirie kũringana na bata wa mũingĩ.
na langu ni kuonya ya kwamba wale ambao ni wana LSK members ambao ni malawyers, sisi si malawyers wengine wetu, lakini hatutaki lawyer ambaye atawakilisha LSK ambaye ako na ubinafsi. Tumeona Charles Kanjama kwa mara mingi sana asimamii haki za kibinadamu. Kwa mfano, wakati wa Gen Z Protect ambao waliuliwa, wengine wako hospitalini, wengine wamekuwa disabled, hatujamuona yeye akijitokeza kama vile wengine wake tumeona wakijitokeza kusaidia kwa kesi, either pro bono services ama hata kuzungumuza kuwahusu ama kujitokeza kwenye barabarani kutetea haki za kibinadamu katika jinsi zilivyo katika katiba yetu ya Kenya 2010. He has consistently taken a conservative and restrictive position when it comes to reproductive rights, and this raises a concern as to whether his position, if he even cares about protecting the women's health and their autonomy. LSK members kindly vote wisely. Charles Kanjama anasapotiwa na wale watu wenye wako na benefit, wenye wanajua atapata benefits kutoka kwake na wako na self interest. Sisi kama mimi si mpiga kura wa LSK, but na sema LSK kindly msiweke Charles Kanjama kwa president. Nimepinga, say no. Na riboti yo igukorwo igituhe mweke wa guikiria kwa ndagika oro nini, no ndugagithie haraya tugucokereria tuthi na mbere na gukumenyithia maria mari thini wa kiondo gitu kia mohoro hwaini wa umuthi. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ugikorwo na woni wigie tabarira cito ndukamairirie gutumenyithia kugerera ndumiriri nguhi kana WhatsApp. Namba itu ni 0795 789804 0795 789804 kana email itu niyo info@kiheotv.co.ke. Ni wiharirie kuoya ikinya mbere hari kiria wiriragiria guthoma. Ndugathinike ringi riu kuona Jewel Technical College mari haha ni undu waku. Tuthomithagia kothi tiganite ta journalism and media studies niguo memerekia, hospitality management niguo rugi, cosmetology and beauty therapy ni maundu mege maingi no thaka, ICT, electrics and electronic engineering, healthcare and caregiving na makiria moguo. Ni turi na thiomi cia nanja nicio Korean language o hamwe na German. Tucherere Jewel Complex gorofa ya gatandatu kurigania na TRM. No tuhurire thimu namba 0713 niyo 0701300071 kana no tucherere rurenda-ini rwitu ni ruo jewelcollege.ac.ke. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investiire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukuwa indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na migwe ta njege tatengera kuria gwa Kimuma engineering system umereme kuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system ira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Duka ciao cikuria Nairobi CBD macamanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Duka yao ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Duka yao ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku
na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe Wisheka tabarire rikoretwo gukinyira o muthenya wa mwambiririo kinyagia wa kana thaa 10 kinyagia thinashara cia hwaini riu iri gukinyagira kwambiriria thaa 9 kinyagia thaa 11 cia hwaini. Dereva waku no uria the one and only MC Kiheji wa Gitawa tabarire kwa enea gucheka #mushene much great love good living na mutukania ni the lady DJ Salvi. Ino riu ni mwaki ona koro ruororarero nene ona koro matio marare mainge dona reka koro ya kwendinekane niwe gatune. wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na wigiririki munene farafaraini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muigi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici citoro Esambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorova ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM. Kana utuhurire thimu kugerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving barira ya kurimutha ikoretwo gukinyira o muthenya wa mwambiririo kinyagia wa kana thaa 4 cia rucini kinyagia thaa 7 cia miaraho. Riu yukite na nditi nene muno makiria. Riu tabarira ya kurimutha ugiterevo na your number 1 microphone commander kama wa Waithera KW kama kawa mari hamwe na women rep Susan wa Ngoro atuthiite wega aste iri gukinyagira kwambiriria thaa 5 cia rucini kinyagia thaa 7 cia miaraho. Riu iri na mwarahuko wa magegania mathaa meri ma rwimbo tu mwago utagitigika. Mwangaza wa Neno FM shesheni ya redio iri kurehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady theinie wa Githima rucini. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitana na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyakadeto theinie wa tabarira ya riũa rĩa wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanira na Celestine Waka the Favored One theinie wa tabarira ya Shangwe. Igikinyiria thaa 10 ukaigira kiberereki theinie wa tabarira ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithera KW mugatereva na kinyagia thaa 2 cia utuku na kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanira na Susan wa Ngoro the women rep theinie wa tabarira ya ikumbi ria kigosho. Ino ni shesheni ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku. Nitwacokereria gunyita ugeni thiini wa ikereka ria keri tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro-ini ma Kiheo Kabiru. Ruhonge rwa guthuthuria ukinyaniru wa indo guku bururi-ini rwa KEBS nirwirire ene kambuni ati biacara cia itigo kuri kihutio akiaria ari na ikuru anyitite mi
kiugano engineer Josephat Bangi augete ati magutigirira ati indo ciothe ni cia thuthurio na niguo gukinyaniria ikiro ona cia kwendio nja wa bururi. Oho ni ongereire na kuga ati KEBS iri na uigiririki wa kurora ukinyaniru wa indo cia guku bururi-ini ona iria ciumite nja wa bururi na gutigirira ni ikinyanire. The purpose of today's stakeholder engagement awareness is to meet our valued stakeholders who are manufacturers, consumers and other stakeholders to be able to discuss with them about the new Standards Levy Order 2025, which has just been enacted in 8th of August, and to be able to bring to their attention the provisions of that levy order. This levy order, as you may be aware, it is what really helps KEBS to be able to provide the services to manufacturers. It enables KEBS to set up the prerequisite infrastructure required to carry out testing, to carry out calibration, to carry out inspection, certification of products, to develop standards national, regionally and internationally for manufacturers to be able to use and to be able then thereafter to access the international market. It is an important levy, as it really is an investment which manufacturers are making to ensure that then their products are able to access national, regional and international market in terms of conformity to international standards. KEBS has done a lot of investment to be able to ensure that then whatever products that are certified through KEBS, products that are manufactured using national standards which are developed by KEBS, are able to access our regional markets and our international markets. This levy, what it has done is that it has exempted very many manufacturers. We are talking about upwards of more than 35,000 small and medium enterprises in this country who will not be able to pay levy. And they whose turnover is less than or equal to 5 million. So those ones have been exempted from levy obligations. And just to clarify an issue that is coming up hotly, the way it has been addressed, that we are increasing cost of business, we are not. It's still the same percentage, 0.2% of the net turnover. Secondly, we have not increased 1,000 times, but we have capped it at 4 million. The essence of capping at 4 million was to attract foreign investment and allow also local companies, manufacturers, to plow back the savings that they are getting from our aikari na atongoria kaunti-ini ya Kakamega na aria ni akiama gia kurua na mategwa maugite ati mbeu njithi aingi ni macenjetie mathako maya na kumatue inywiro cia njohi na dawa cia kurebia. Magitongorio ni muikariri giti Hannington Kimathi na Lewis Shitukwa na uria ni umwe wa ene ndegwa icio hede ya mathako macio Soli Sports gicigo-ini gia Shinyalu maugite ati makoretwo thira mathako maya ukorwo magithomithia mbeu njithi mitugo miega na ari njira imwe ya kumateithia gukorwo makiingirania na dawa cia kurebia. Ukiri uguo ni moritie kambuni cia mathako kwaga guikia mathako maya nja no ende kumahimbiria ta mathako maria mangi. Hata huko watu wa Nairobi sasa mjue Kakamega pepete.com imeincrease. Imesaidia vijana, pesa yetu tutakuwa tunapea mwananchi anashika. Sasa tunaishikia tu kwa simu, hakuna wizi na odds zinaongezeka. Watu wa Nairobi, hii ndio mchezo. Hii ndio mchezo kenene vitu ya huko La Liga nini. Hapa tunaiona live. Kama leo Sanjo imeshinda Shono imeshinda Sanjo. Sisi kama video tumechukua kikombe. Kwamba shukrani sana Pepeta kwa kuweza kutambua utamaduni wetu. Kama sisi watu wa Kakamega tumeweza kufurahia. Tunataka tuombe kwamba tuweze kushirikiana zaidi ili tuweze kupeleka huu mchuano ama huu mchezo ama utamaduni kwa kiwango kingine. Ile kitu ambacho tunakataa kwa watoto ni kuweza kushiriki kwa mamiadarati ama kuweza kushiriki kwa vitu ambazo ni kando na mchezo. Ukisikia yule mpiga sukuti akipiga anasema usikunywe nini molasses, usikunywe nini melon, usikule melon. Wanasema kwamba tusitumie madawa ya kulevya katika mambo ya kupiganisha bahari. This is the first time anyone has ever had it on the platform watu mashabiki kuweza kubet. So we'll come up with a proper plan to organize hata kama ni ligi, and then we see how we can move that forward in terms of customer kibet ama mwenye
atuwezage kieka. Then we also need to ensure that mwenye bull pia na benefit. What we are going to do is we are going to sit with the Bull Owners Association and all the relevant stakeholders. Then we come up with a plan on how we can structure properly and to ensure that kila mtu ana benefit, both the bullfighters and wenye wanakuja hapa kuenjoy, because you can see it's full. So we are going to plan another bigger one, and then maybe itakuwa maybe more than 3 days. Riboti yo kuma mwena wa Shinyalu niyo igukorwo igituithiraniria Kiheo Kabiru maya na mangi maingi ciahanda wega thaa 3 o ta uria tuguthii na mbere na gukuhaririria tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa unyitaniri waku na hamwe na riothe makorwo manyitireire mworo gutigira no twamukira na njira igwete. Tuma na mwerekeri wakwa niwe MC Kiheheji wa Gitawa na kiria wakorwo ari mwena wa kamera. Tuma na la Urjoroge uria wakorwo akiri mwena wa live streaming atukiuma na mundu ugwitwo wa Boi wa Ng'ang'a mutwathiriri na njira ciiko etagwo Sharon wa gicwini njitagwo Wangari wa Kimani tugia kariko cianda wega thaa 3.